kukujulisha ya kwamba Mungu alikuumba akiwa na kazi njema, amekukusudia na ukaifanya. Bwana asifiwe. Wewe ni wa dhamana katika mikono ya Bwana. Wewe ni wa maana katika mikono ya Yesu. You are a valuable asset in the hands of the Lord. You are not born useless. You are not born invaluable. You are not born just to be here for survival. You came here for a purpose. You came here for an assignment. You came here for a calling. Ndani yako kuna suluhisho ya hii dunia. Matatizo ambayo tunapitia siku ya leo, Mungu ameweka suluhisho ndani yako. Mungu ameweka uzima ndani yako. Mungu ameweka uhai ndani yako. Oh, yes. Mungu ameweka utukufu ndani yako. Hallelujah. You came with a valuable asset. Yes. You have work to do. Yes. Ambia jirani una kazi ya maana. Una kazi ya maana ambayo Mungu amekuwekea. Ambayo Mungu amekuwekea. Ukaweze kuifanya. Ukaweze kuifanya. Na siku ya leo. Na siku ya leo. Neema inashuka. Neema inashuka. Ukaweze kutekeleza. Ukaweze kutekeleza. Ile kazi. Ile kazi. Mungu alianzisha. Mungu alianzisha. Ndani yako. Ndani yako. Katika jina la Yesu. Akamuongelesha Jeremiah. Na akamwambia Jeremiah, kabla haujaumbwa ndani ya tumbo ya mama yako, yes, mimi Mungu nilikujua. Ehe. Na nilikuteua ukawe nabii katika mataifa. Hallelujah. Kwa maanisha vile uliingia kwa tumbo ya mama yako, oh, yes, you came fully loaded. Yes. You came fully packed. You came fully loaded with the blessing. Amen. With the anointing. Yes. With the gift. Amen. With the talent of God. Hallelujah. Na Mungu anakungojea jioni ya leo. Yes. Ukainuke na ukasimame imara. Amen. And you position yourself. Hallelujah. And you begin to work on that thing ili akaweza kuleta utukufu wake kukupitia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikujulisha jioni ya leo. Yes. Ya kwamba Mungu anakupenda. Hallelujah. Maandiko yanasema hivi. Katika kitabu cha Isaiah 49. Verse number 15. Anasema mama anaweza sahau mtoto ambaye amezaa. Yes. Anaweza akasahau. Na wengi wetu hapa ni wamama na tuna watoto. Lakini unajua jinsi unapenda yule mtoto. Yes. Jinsi unashughulikianga yule mtoto. Oh, yes. Kuamka asubuhi na mapema. Unaamkanga kwa ajili ya watoto. Yes. Kutafuta na bidii. Unatafuta kwa ajili ya watoto. Yes. Kujinyima jinsi umejinyima. Umejinyima kwa ajili ya watoto. Hey. Unaweka bidii wale watoto wakakae vizuri. Lakini maandiko yanatujulisha hata mama anaweza kuwa amesahau mtoto wake. Hello. Yes. Ambia jirani unaweza sahaulika. Unaweza sahaulika na wanadamu. Na wanadamu. Mama yako mzazi. Mama yako mzazi anaweza kukusahau. Anaweza kukusahau. Mume wako. Mume wako anayekupenda sana. Anayekupenda sana. Anaweza kurushia mikono. Anaweza kurushia mikono. Akakuondokea. Akakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini maandiko yanasema, yes, baba yetu aliye juu. Hallelujah. Atakusahau. Hallelujah. Atakuachilia. Hallelujah. Hawezi akakutupa. Yes. Hawezi akakuondokea. Hallelujah. He does not disown you. Yes. He knows you. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Maandiko yanasema hiyo Isaiah 49 mstari wa 16 ya kwamba ameandika majina yako. Amen. Katika viganja za mikono yako. Amen. Kumaanisha Mungu akiangalia mikono yake hivi, kitu cha kwanza ambacho yeye huona. Hallelujah. Yeye huona majina yako. Hallelujah. Yeye huona destiny yako. Oh, yes. Yeye huona maisha yako. Hallelujah. Yeye huona kesho yako. Oh, yes. Yeye huona kuinuliwa kwako. Hallelujah. Yeye huona kubarikiwa kwako. Hallelujah. Hatakusahau. Amen. Na kufahamu. Amen. Katika jina la Yesu. Jirani, Mungu anakufahamu. Mungu anakufahamu. Na anakujua vyema. Na anakujua vyema. Na kusudio lake. Na kusudio lake. Juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Halitabadilika. Halitabadilika. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor, don't hate yourself. Don't hate yourself. Don't reject yourself. Don't reject yourself. Don't despise yourself. Don't despise yourself. God values you. God values God you. God loves you. God values you. Hallelujah. Amen. Ambia jirani napendwa. Napendwa. Mwambie I'm the child of a king. I'm the child of a mimi king. Mimi ni mtoto wa mfalme. Mimi ni mtoto wa mfalme. Baba yangu ni mfalme. Baba yangu ni mfalme. Hallelujah. Mwambie baba yangu ni mfalme. Baba yangu ni mfalme. I am the child of a king. I am the child of I a king. I am royalty. I am royalty. I am important. I am important. I am valuable. I am valuable. I am an asset. I am an asset. In the hands of the Lord. In the hands of the Lord. Sitajichukia. Sitajichukia. Sitajidharau. Sitajidharau. Jina la Yesu. Hallelujah. Amen.
Amen. Na sio vile tu. Yes. Ukiangalia kitabu cha Luka. Yes. 17. Oh yes. Maandiko yanasema hivi. Uh-huh. Hata nywele za kichwa chako. Hallelujah. Hata hesabu yake. Hey. Mungu anajua. Yes. Kichwa chako. Oh yes. Nywele zako. Hallelujah. Ngapi? Hey. Ndio ndivyo Mungu anavyo. Hallelujah. That is how God knows. Oh yes. That is how God is in. Oh yes. That is how God. Yes. Has a stake on you. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo kitabu inaendelea na kusema. Uh-huh. Kama ndege wa angani. Hey. Wanaweza fuatiliwa na binadamu. Uh-huh. Wakaweza kutegwa. Oh yes. Wakaweza kuuzwa. Uh-huh. Maandiko yanasema. Hey. Wewe ni wa dhamana zaidi. Yes. Kuliko ndege wa angani. Hallelujah. Important. Oh yes. Because you are important. Uh-huh. God has a mission. Hallelujah. God has a papa. Oh yes. God has an assignment. Hallelujah. Standing you. Yes. Hey. Tell your neighbor delay. Delay is no denial. Is no denial. Tell your neighbor frustration. Frustration is no denial. Is no denial. Tell your neighbor because you failed. Because you failed. Does not mean. Does not mean. God change his mind. God change his mind. Concerning your life. Concerning your life. Ayabasha. Hey. Hey. Hallelujah. Amen. Yaweza kuwa ilianguka. Uh-huh. Yaweza kuwa iliharibika. Oh yes. Yaweza kuwa haikuenda vizuri. Hey. Yaweza kuwa uliwekeza. Hallelujah. Kuona mapato. Hey, yes. But that does not mean. Uh-huh. That God has given up. Hallelujah. In the same yesterday. Uh-huh. And today. Uh-huh. And forever more. Hallelujah. And he promised. Hey. Must deliver. Yes. What he declared. Hallelujah. Has come to pass. Hey. Tell your neighbor, try again. Try again. Your neighbor, try again. Try again. Your neighbor, try again. Try again. Be a panda tena. Panda tena. Be a jaribu tena. Jaribu tena. Be a bisha tena. Bisha tena. Be a enda tena. Enda tena. Na Mungu. Na Mungu. Pamoja na wewe. Ako pamoja na wewe. The Bible says in the book of Hebrews, chapter number 13, oh yes, that I will never leave him, neither forsake him. Hallelujah. I will not leave him, oh yes, neither forsake him. Hallelujah. God is with you. Yes. In that shape. Hey. God is with you. Hallelujah. In that shape. Oh yes. The Lord is with you. Hey. In those deaths. Oh yes. God is with you. Hallelujah. In that sickness. Yes. The Lord is with you. Hallelujah. In that distress. Amen. The Lord is with you. Oh yes. In that bless. Hey. Hey. Barakaya. Hallelujah. Amen. Na wakati unajua vile, hey, unajanga ujasiri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Mimi ni baba ya watoto wawili. Na wakati wote naingianga kwa nyumba, watoto wangu wakiniona, uh-huh, they know everything else is okay. Oh God. Kwa maana wameona baba yao. Hey. Naweza kuwa sina kitu. Uh-huh. Naweza kuwa sina misuli. Yukweli. Naweza kuwa sina uwezo mwingi. Uh-huh. But when they see their father, hey, they have confidence. Oh, yeah. That they are safe. Hey. Protected. Hallelujah. Provided. Oh yes. Watakaa nje. Uh-huh. Watalala nje. Oh yes. Na baba yao. Pamoja na wao. Na sisi. Mtoto wetu. Imani nasi. Tanasi pia. Tuwe na imani. Baba yetu. Hallelujah. Pamoja nasi. Hey. He will never leave you. Never forsake you. Hey. Jesus. Tell your neighbor he is with you. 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 Do not give up. Do not give up. Do not fear. Do not fear. He is with you. He is with you. Aya bashan. Eh kaya. Daudi akashika ufunuo. Eh. Akanena na akasema. Uh-huh. Even though. Hey. I walk. Aya. Through the valley. Hallelujah. The shadow. Hey. Of death. I will fear no evil. Yes. Why? Because you are with me. Hey. You are with me. Hallelujah. You are with me. Hey. The deliverer, Aya, is with you. Oh, yes. The healer, hey, is with you. Aya. The provider, hey, is with you. He's with you. Your defender, hey, is with you. Hey. Your keeper, yes, is with you. He's with you. Your sustainer, Aya, is with you. He's with us. You are not alone. Hey. You are not alone. Hey. You are not alone. Hey, yes. You are not alone. Hey, Tabiria watu watano. Waambie he is with you. Akona wewe. He is with you. Akona wewe. Akona wewe. He is there. He is there. In that wilderness. Akona wewe. He is there. Hallelujah. In that valley. He is there. Akona wewe. In that pain. Yes. He is there. He is there. In those tears. He is with you. He is with you. He has not left you. He has not forsaken you. Hallelujah.
Maandiko yanasema Nebukadnezar akatengeneza mchongo, akaifanya miungu na wakaweka sheria. Wakasema tarumbeta ikipigwa bila binadamu ambia ile mchongo na ule hatainama atarushwa ndani ya moto. Alabashatai. Daniel akasema tunajua Mungu wetu atatuokoa, lakini hata asipo hatuinami. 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 Maandiko yanasema wakaweka moto ikawa mara saba, wakarusha Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, wakingojea watekete, wakingojea waishi, waliwaona wakitembea kwa moto. Baba, because God will never leave you, never forsake God will never leave you, never forsake you. Baba, shekataya. Jesus appeared as the fourth man in the fire. Hallelujah. Wherever you are, in that fire, he's the fourth man. He's the fourth man. He's the fourth man. He's the fourth man. In that fire, in that issue, in that pain, in that battle, he's the fourth man. He will deliver. He will heal. He will redeem. He will pray. He will open the door. Kwa nini unakosa usingizi? Kwa nini unakosa usingizi? Kwa nini unakosa usingizi? Be confident. Amen. That he who began a good work Hallelujah. In you shall carry it on to completion. In the name he who began that ministry, Hallelujah. That business, yes. That marriage, that family, that company, he shall bring it to completion. He shall establish, he shall perfect, he shall beautify, he shall build it, he shall make it to pass. Tell your neighbor, I will not give up. I will not give up. I will not lose hope. I will not lose hope. I will not give up. I will not give up. I will not lose hope. I will not lose hope. Shadabakata. Wakati moja, Daudi akapitia vita, akaja akapata mji umechomwa na moto, wake wake wameenda, watoto wameenda, vitu zimeenda. Maandiko yanasema Daudi pamoja na majeshi wakalia hadi machozi yakaisha kwa macho. The Bible says that David encouraged himself in the Lord. Hallelujah. Encourage yourself in the Lord. Hallelujah. You will make it. Yes. You will conquer. Hey. You will achieve. Hey. You will break forth. Hallelujah. You are victorious. Yes. Encourage yourself. Yes. In the Lord. Alabaraganda zira bahaba. Don't throw away your dream. Don't throw away your vision. Oh yes. Don't throw away your project. Oh yes. Don't close down that business. Oh yet. Yes. Don't curse yourself. Oh yes. Don't hang yourself. Oh hallelujah. He is together with you. Amen. Daudi akasema, the Lord is my shepherd. Yes, sir. I shall not want. I shall not. I shall not want. I shall not. I shall not want. I shall not. Hautapungukiwa. Yes, sir. Hautakosa. Amina. Kwa maana alianzisha kazi njema. Hallelujah. Ndani yako. Amina. Ataikamilisha. Yes, atakayakupatia. Hallelujah. Amen. Maandiko yanasema ardhi na bingu ni za Bwana. Ndio Bwana. Maandiko yanasema dhahabu na fedha ni za Bwana. Ni za Bwana. Unalia nini leo? Hauna fedha. Na alianzisha kazi yake ataikamilisha, kwa maana ndio mwenye fedha, ndio mwenye dhahabu. Hallelujah. He will provide. Yes. He will provide. Hey. He will provide. Amen. He will provide. Amen. He will provide. Yes. To declare, hey! He will make a way. He will open a door. Hallelujah. He will provide. Oh, yes. Because he who began, who do I give you? Complete. In the name of Jesus. Ayabashata. Zekalaba shidiba katalaba zanaba. Sheda magada rabazeke talaba shanda labazikata. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Hii kazi. Hii kazi. Iwe ulianzisha. Iwe ulianzisha. Dani yangu. Dani yangu. Hii huduma. Hii huduma. Hii biashara. Hii biashara. Hii ndoa. Hii ndoa. Hii familia. Hii familia. Hawa watoto. Hawa watoto. Haya maono. Haya maono. Iwe
ulianzisha ndani yangu, na kuomba leo yainue, yaimarishe, yakamilishe katika jina la Yesu. Sitayapoteza, sitaangamia, sitaaibika katika jina la Yesu. Aya basi kadaba shatalaba. Naona mambo yakianza kupata njia. Naona watu walikuwa wamekwama. Mungu anatengeneza njia. Hallelujah. Anatengeneza mito jangwani. Katikati ya hiyo jangwa, mahali ulipo hapana maji, pamejaa ukame. The Lord is making a river. Hallelujah. Ashashas. The Lord is making a river. Hallelujah. In the wilderness. Anachipua visima. Ukanywe maji. Hallelujah. Uhai. Anatengeneza njia. Yes. Anakuinua. Hallelujah. Anaondoa aibu. Amina. Ashada baba babo zekata yadaba. Thank you Jesus. Inua mikono yako juu. Thank you Lord. Naona watu wamekata tamaa. Naona watu wamevunjika moyo. Naona watu wako ndani ya makanisa lakini wanauliza Mungu uko wapi? Naona watu wanaamka asubuhi na mapema lakini wanaenda kazini mioyo imevunjika. Wanaingia mabiashara mioyo imevunjika. Wanaingia katika makampuni mioyo imevunjika. Wanauliza Mungu uko wapi? Wanauliza Mungu adilini, adilini. Aibu adilini. Kilio adilini. Kung'ang'ana adilini. Kuteseka adilini. Kuchekwa na maadui adilini. Alianzisha kazi njema ndani yako. Ameahidi. Atakamilisha. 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 Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Ambia jirani una maadui. Una maadui. Mwambie una maadui. Una maadui. Mwambie maadui ni wengi. Maadui ni wengi. Wasiokutakia mema. Wasiokutakia mema. Wanaokudhalilisha. Wanaokudhalilisha. Wanaongojea uanguke. Wanaongojea wakuchekelee. Wakuchekelee. Mwambie jirani. Jirani. Kuna wengine. Kuna wengine. Wameshika uchawi. Wameshika uchawi. Na uganga. Na uganga. Na hirizi. Na hirizi. Na wamezipanda. Na wamezipanda. Kinyume na wewe. Kinyume na wewe. Uangamie. Ndio uangamie. God. God. He's on your side. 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 Hey. If God be for us, hey, who can be against us? Nobody. Who can be against us? Nobody. Who can be against us? Nobody. Nobody can stand against you. Nobody. Nobody can bring you down. Nobody. Nobody can bury you before Nobody. Your time. Nobody can destroy your Nobody. Vision. If God be for yes. you, who can be against you? Nobody. No witch. Yes. No diviner. Oh, yes. No wicked man. Oh, yes. No evil tongue. Oh, yes. No tongue. Oh, yes. Can stand against hey. You. Hey. Yes. In all these things, ay, ay, ay. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Yes. We are conquerors. Yes. In the name of Jesus. Hey. Ay, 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 ay. Jitabirie. Hallelujah. Wewe ni zaidi ya mshindi. Hallelujah. You are more than a conqueror. Amen. Pengine uko na deni ya Shylock. Hey. Umeshindwa kulipa. Hey. But you are more than a conqueror. Amen. Pengine uko na arrears za rent. Hey. Umeshindwa kulipa landlord. Hey. He is on your case. Hallelujah. But you are more than a conqueror. Amen. Pengine hujalipia watoto shule. Oh, yes. Na mwalimu anaitisha school fees. Hey. But in all these things, yes, you are more than a conqueror. Hallelujah. Kuna ugonjwa daktari. Hey. Ameona ndani yako. Uh-huh. Na amesema he, hey, it is life threatening, uh-huh, but yeah, hey, all these things, uh-huh, we are more than conquerors. Hallelujah. We are more than conquerors, hey, in Christ Jesus. Yes. We are overcomers, hey, we are victorious. Yes. We are overcomers. Hallelujah. We are victorious. Yes. We are overcomers. Yes. We are victorious. Hallelujah. We are not fail. Yes. Alianzisha kazi njema ndani yako. Ni mwaminifu kuikamilisha. Yeah. Wakati mmoja taifa la Israeli likawa na aibu. Uh-huh. Mji wa Yerusalemu, uh-huh, ukawa umeingiwa na maadui. Uh-huh. Na wakabomoa kuta, uh-huh, za mji ule wa Yerusalemu. Oh. Na ujumbe ukafikia mtumishi wa Bwana Nehemia. Uh-huh. Alikuwa anatumika katika taifa lingine. Uh-huh. As a cup bearer. Uh-huh. Na alipofikishiwa ule ujumbe, oh, ya kwamba kuta zimeanguka, yeah, akaomba ruhusa, uh-huh, arudi kwao, uh-huh, akajenga zile kuta. Uh-huh. Na maandiko yanasema, hey, akasafiri kwao Yerusalemu, uh-huh, kutengeneza ukuta. Oh, yes. Na kazi ikaanza. Uh-huh. Ambia jirani, kazi imeanza. Kazi imeanza. Mwambie biashara imeanza. Biashara imeanza. Kulea kumeanza. Kulea kumeanza. Ndoa imeanza.
ndoa imeanza. Lakini, kuna maadui. Kuna maadui. Ah. Tell your neighbor, enemies will always be there. Enemies will always be there. But when they come, they come for your promotion. They come for your promotion. They come for your lifting. They come for your they lifting. Come for your next level. They come for your next there level. There is no promotion There's without no... a battle. Uh-huh. Hey. Tell your neighbor, no promotion. No promotion without a battle. Without a battle. You have to fight. You have to fight to be promoted. To be promoted. You have to wage war. You have to wage war to be lifted. To be lifted. Shetani arushangi tu mawe hivyo. Uh-huh. Anaangalianga nani ana matunda. Uh-huh. Nani yako na kazi ndani yake. Oh. Nani yako na mwito wa juu ndani ya moyo wake. Aya. He targets those who carry a destiny. Uh-huh. Tell your neighbor, I carry a destiny. I carry a destiny. I carry glory. I carry glory. I carry power. I carry power. I carry favor. I carry favor. I am anointed. I am anointed. Say, I am anointed. I am anointed. I am anointed. I am anointed. For greater works. For greater works. For dominion. For dominion. For kingship, for kingship, for business, for business. I am anointed to raise my family from poverty. You are the destiny helper in your family. You are the star in your family. Hallelujah. You are the shame remover in your family. Hallelujah. You are the door opener in your family. Oh, yes. You are the pattern breaker in your oh, family. Yes, Lord. You are the one to break that curse. Oh, yes. Yawezekana kwenu. Hakuta hey. Ionekana gari. Uh-huh. Utaendesha ile kubwa. Hallelujah. Utaendesha ile kubwa. Amen. Utaendesha ile kubwa. Oh, yes, Lord. Utabiria hivyo. Hey. Kwa mimi nimeiendesha. I receive. Utaendesha ile kubwa. I receive. Katika jina la Yesu. Hey. Hey, hey, hey. Taifa la Jerusalemu likawa na aibu kwa maana ukuta zilikuwa zimebomoka, ukuta zilikuwa zinasimamia ulinzi, ukuta zilikuwa zinasimamia kibali, ukuta zilikuwa zinasimamia heshima, ukuta zilikuwa zinasimamia kuendelea mbele, ukuta zilikuwa zimebomoka. The city of God was in shame. Nehemiah appeared. Oh God. And the Bible says Nehemiah began to repair the walls. Hallelujah. Tell your neighbor, begin, begin to repair the walls. Repair the walls. Begin, begin to repair the walls. Repair the walls. Begin, begin to work on your vision. To work on your vision. Begin, begin to work on your career. To work on your career. Begin, begin to build that business. To build, yes. Begin, yes. To start that ministry. To start that ministry. Mwambie anza. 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 Wacha kuokopa. Wacha kuokopa. Anza. Anza, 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 hey, anza. Begin. Yes. God is waiting for you to take the first step. Oh, hallelujah. You need to begin. Yes. You need to make effort. Oh yes. You need to approach who you need to approach. Yes. You need to knock the door where you need to knock the door. Hallelujah. You need to risk. Yes. You need to take a step forward. Uh-huh. You need to invest. Yes. You need to begin. Hallelujah. Na wakati Nehemia alianza kujenga, maandiko yanasema watu waliomzunguka, they joined him. Uh-huh. They began to build with him. Oh, yes. Wa mama wakaanza kujenga na yeye. Hallelujah. Makuhani wakaanza kujenga na yeye. Oh, yes. Wanajeshi wakaanza kujenga na yeye. Hallelujah. As you take the step, yes, your helpers will join you. Hey. I release your destiny helper. I receive. Pokea. I receive. Wasaidizi wako. I receive. Pokea. I receive. Wasaidizi wako. I receive. Wherever they are. Hey. Them appear. Appear now. Call them now. Appear now. Appear now. Appear now. My help us. Appear now. My help us. Appear now. Wherever you are. Appear now. Appear now. Appear now. In my business. Appear. In my ministry. Appear now. In my career. Appear now. In my vision. Appear now. In my projects. Appear now. Appear now. Appear now. Appear now. Appear now. Why there? Appear now. What side is this? Johnny. Wanaokushika. Appear now. Mikono. Appear now. Watakakuinua. Jesus. You will not walk alone. Oh yes. You will not walk alone. Hallelujah. You will not walk alone. Oh yes. In the name of Jesus. In Jesus' name. Na maandiko yanasema hivi. Napoanza kumalizia. Ya kwamba wakati Nehemia alijenga. Oh yes. Kukatokea watu watatu. Aha. Sanballat. Hey.
Tobaya na mwingine anaitwa Geshem. Wakaja wakaanza kukejeli ile ukuta, wakasema hiki ni nini ambacho wanajenga. Maandiko yanasema walikejeli kwa maana walisumbuka ndani yao. Kuna watu wanakukejeli because they are threatened by your progress. There are people who are mocking you because they are threatened by your progress. But no matter the matter, keep going, keep moving, keep going, keep moving, keep working, keep building, keep operating, keep establishing, keep moving forward. Wakaona wajaweza. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Nehemia chapter 6. Wakamuita mkutano. Kuna mikutano ya mashetani. Kuna makutano ya mapepo. Kuna mikutano ya kukumaliza. Kuna mikutano ya kukuondoa uhai. Wakasema njoo Nehemia. Tukutane kijiji cha Ono. Twende Ono. Tukazungumze. Twende Ono. Tukasemezane. Twende Ono. Tukaongee. Nehemia akasema nitaacha aje kazi nzuri ije Ono. Sitaenda. Siendi. Angaza leo popote adui zako wanakuita wakumalize, waangamize. Kazi njema iko ndani yako. Utaenda. Sitaenda. Utaenda. Nimekataa. Utaenda. Nimekataa. Utaenda. Sitaenda. Utaenda. Sitaenda. Utaenda. Sitaenda. Utaenda. Nimekataa. Andika. Jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Haleluya. Haleluya. Sema yeyote. Yeyote. Anataka kuangamiza. Anataka kuangamiza. Kazi njema. Kazi njema. Ambayo Bwana. Ambayo Bwana. Alianza ndani yangu. Ambayo alianza ndani yangu. Siku ya leo. Siku ya leo. Atangazie huyo adui. Atangazie huyo adui. Atawanyike. Atawanyike. Njia saba. Njia saba. Atawanyike. Atawanyike. Njia saba. Njia saba. Atawanyike. Atawanyike. Njia saba. Njia saba. Let them scatter. Let them scatter. Let them scatter. Scatter now. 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 In the name of Jesus. Walikuwa wanamuita Ono. Wamtoe uhai. Oh God. Walikuwa wanamuita Ono. Yes. Waangamize kazi njema ambayo Bwana alianza ndani yake. Oh yes. Lakini naye akajaa hekima. Akasema Ono siendi. Siendi. Tangaza Ono uendi. Siendi. Hauendi kwa kichinjio. Sitaenda. Hali wanataka kukuchinja. Sitaenda. Wakumalize. Sitaenda. Wakupagamishe. Sitaenda. Wakutoe uhai. Nimekataa. Wakuaibishe. Kuenda. Hautaenda. Ono sikuchi. Hautaenda. Nimekataa. Hautaenda. Uenda Ono. Hautaenda. Shieni. Uko. Yes. Kwa madhabahu ya wachawi. Yes. Hautaenda. Sitaenda. Uko. Nimekataa. Kwa kambi ya waharibifu. Sitaenda. Hautaenda. Sitaenda. Uko. Hey. Umeandaliwa aibu. Aya. Hautaenda. Sitaenda. Hey. Hey. Wakati Nehemia alikataa kuenda. Hey. Maandiko yanasema. Aya. Akakamilisha. Hey. Jenga ukuta. Hallelujah. You shall finish. Yes. Building your wall. Hallelujah. You shall finish. Yes. Building your vision. Hallelujah. You shall finish. Yes. Building your destiny. Hallelujah. You will finish. Yes. You will finish. I will finish. You will finish. Yes. You will finish. I will finish. You will finish. I will finish. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Nataka nikaribishe askofu. Nataka nikaribisha bishop. Hallelujah. Nataka uanze kujiombea. Mwambie Bwana nipe neema ya kuendeleza hii kazi. Nipe neema Bwana. Maono yaliyo ndani yangu. Oh yes Lord. Mungu nipe neema. Nipe neema ya kuyajenga. Ya kuyajenga. Ya kuyaendeleza. Ya kuyaendeleza. Ya kuyainua. Ya kuyainua. Ya kuyaimarisha. Ya kuimarisha. Give me grace. Yes. Give me grace. Give me grace. I don't know what your vision is. Yes Lord. But ask for grace. Oh yes. Ask for grace. Oh yes. I don't know what your passion is. Oh yes Lord. But ask for grace. Grace. You will build. I will build. You will finish. I will finish. You will accomplish. I will accomplish. You will be established. I will be established. Wewe mwimbaji. Hizo nyimbo. Oh yes. Zilizo ndani yako. Utaziimba. Utaimba. Zitasikika. Yes. Kwa radio. Oh yes. Na zitaona. Kwa TV. Wewe. Hey. Ni biashara. Hey. Mechanic. Hallelujah. Your beauty. Hey. Biashara yote ile. Hallelujah. You will build. I will build. You will build. I will build. Utaimarika. Oh yes. Utaandika wengi kazi. Oh yes. Utafanyika milionea. Yeah, Bwana. Utakuwa wa manufaa. Hallelujah. Katika jamii. Hey. Ombea maono yako. Hallelujah. Ombea maono yako. Nipe neema Bwana.
kazi njema Bwana alioanza ataikamilisha. Haleluya. Ataikamilisha. Ataikamilisha. Hautaangamia jangwani. Hautakufa. Sitakufa kama hujatimiza maono yako. Your vision shall come to pass. Your vision shall come to pass. Your vision shall come to pass. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. Inua mikono yako juu. Hallelujah. Nataka tupokee mtumishi wa Bwana. Daktari Askofu Jane Kingori. Amebeba neema. Neema ya kufungua kile kilicho ndani yako. Neema ya kuinua maono yako. Neema ya kuimarisha yale maono. Neema ya kutimiza yale maono. Some of you after this utatuita dedication ya manyumba. Utatuita dedication ya magari. Utatuita dedication ya mabiashara. Utatuita ukisafiri ngambo kuendea mizigo China, kuendea mizigo Turkey. Utatuita ukienda USA kusign contracts za biashara. Utatuita ukifungua huduma, ukiinua madhabahu, kwa maana Mungu amekuteuliwa ile kazi katika jina la Yesu. Your season of dominion, your season of glory, your season of power has come. Nataka tupige shangwe na vigelegele tunapopokea mtumishi wa Bwana Bishop Dr. Jerry Kenore. Karibu sana, karibu sana. Haleluya. Karibu sana. Oh,
chenda Hallelujah Yesu chilanga chenda Peleka mabega vizuri Tikisha mabega Ay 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 Ya masaika Yesu Chilanga chenda Masaika Yesu Chilanga chenda Hallelujah Chilanga chenda Ay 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 Hallelujah Chilanga chenda Yesu mulaiko Yesu Yesu mulaiko Yesu andinanga Yesu andinanga Yesu mulaiko Yesu Yesu mulaiko Yesu Yesu mulaiko Yesu mulaiko Yesu Pita kelele kwa Yesu Shaza kwa Yesu Kionjo. Kesho itakuwa sawa sawa. Kesho itakuwa sawa sawa. Kesho itakuwa sawa sawa. Kesho itakuwa sawa. Unisajilani unaitwa nani? Unaitwa nani? Watoka wapi? Watoka wapi? Wapokea nini siku ya leo? Ah, tupigie Leverad makofi mazuri sana sana sana. Mtumishi wa Mungu ambaye amejaa hope, amejaa tegemeo na Bwana asidi kukubariki na kukuinua kwa sababu sitaongezea, sitatoa, lakini kuna kitu nimeshika. Umesema ya kwamba tutamalizia vyema. Kwa hivyo kila mitego ambayo imetegwa mbele yako, maandui hawatashuhudia kuanguka kwako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mitego yoyote, jisho yote ambayo inaperekananga na wewe ikiangalia kuaguka kwako itaona kuinuliwa kwako. Utaenda kuinuliwa. Amen. Utaenda kumaliza vyema. Utaondoa kila kitu. Amen. Na kila fitikamba. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila fitikamba. Kila fitikamba. Kila fitikamba. Kila kipimo ya macho. Kila kipimo ya macho. Ambacho nimepimwa nacho. Ambacho nimepimwa nacho. Ambacho nimepimwa nacho. Ambacho nimepimwa nacho. Bwana ametuma malaika. Bwana ametuma malaika. Bwana ametuma malaika. Bwana ametuma malaika. Akanitie nguvu. Akanitie nguvu. Na akaondoe. Na akaondoe. Kila kipimo. Kila kipimo. Kila kipimo. Kila kipimo. Kila futikamba. Kila futikamba. Kwa familia yetu. Kwa familia yetu. Kwa kazi yangu. Kwa kazi yangu. Kwa mahali. Kuna watu wanakaa mahali wamepimiwa. Leo nimekuja kutangaza. Oh, yes. Kama vile Leverad amesema. Oh, iyo yes. Ni kipimo yao. Yes. Lakini kipimo ya Bwana inasema. Oh, yes. Unabarikiwa. Amen. Unaendelea. Amen. Kipimo iondoke. Iondoke. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Naona ukiinuliwa mipaka. Naona ukiinuliwa mipaka. Naona ukiondolewa futi kamba. Fanya hivi, the more you are stretched, the more utainuliwa ako katuka, ako kabiashara. You are confused house. You carry the anointing. You carry the power. Oh, yes. You carry. Ukiona mtu apanui mipaka akona gedito. Hey, ukona shida. I stand here as a prophet of God. Oh, yes. To come and prophesy. Yes. To that confused house. Yes. Abaya diyo sha, diyo bafu, diyo kuoga. Nikisema one, two, three. Oh, yes. Ruka na uhame. Na tushangiria kwa jina la Yesu. Yeyote alipima
akapima mifuko yako. Oh, yes. Akapima biashara yako. Oh, yes. Akapima maisha yako. Yo. As a prophet of God. Yes, Lord. I come to prophesy to you. Oh, yes. Hiyo kipimo inaondoka. Inaondoka. One. Inaondoka. Two. Inaondoka. Three. Inaondoka. Look at it. Baraka. Amen. Kwa sababu kuna tustofu utapata hatuko mahali pale. Kwa jina la Yesu. Kuna tuvitu utatoka utapata tumehama. Amen. Ninaashiria upako wa kuinuliwa. Amen. Na ninuria upako na naashiria upako wa baraka. Amen. Mahali ulipokuwa umekamatwa. Oh, yes. Haya mafuta yakakufungue. Amen. Baba katika jina la Yesu. Ndio Yesu. Tumekusanyika hapa. Amen. Ili Bwana watu wako wasikie neno lako. Ndio Yesu. Mtumishi wako amenena akasema. Ndio Bwana. Hata kama mwanzo wetu ulikuwa mdogo tutamalizia vyema. Akanena akasema. Ndiyo, yes. Kuna watu waliwekwa katika tundu la simba. Ndiyo, wengine wakawekwa katika moto. Ndiyo, kuna watu wanapitia shaga moto. Ndiyo, yes. But I can see you, Lord. Yes, Lord. Being the for the person. Yes, Lord. Being the for the person. Oh, yes, Lord. Being the for the person. Yes, Lord. I release the grace. I receive it. The grace that I carry. I receive the it. Grace to finish well. I receive it. Grace, grace, grace. I receive it. I call it from heaven. I receive and it. I call upon this kiwacha. Oh, yes. To become a witness. Yes, Lord. Tomorrowness is not your portion. Amen. Nimeondoa roho ya udogo. Kwa jina la Yesu. Ninaondoa roho ya kufinyiriwa. Kwa jina la Yesu. Ninaondoa roho ya mateso. Kwa jina la Yesu. Ninaondoa roho ya madharau. Kwa jina la Yesu. Utainuriwa. Amen. Utapanuka. Amen. Utajenga nyumba. Amen. Na utakaa. Amen. Utanunua gari. Oh, yes. Na haitakuwa. Amen. Utafanya kazi. Amen. Na utafurahia. Kuna Alleluia. Baraka inashuka. Kuna baraka inashuka. Sheketere baba shakara baba. Oh katara baba. Bring me the spring. I want to bless the people of God. I want to release the blessings of God upon each and everyone who is at this crusade. No more dryness. No more dryness. Mahali kuna ukame. Mahali kuna ukame. Katika jina la Yesu. Na wanyunyishia machi. Machi ya baraka. Watabarikiwa. Watafika vitu. Mikono yao haitakauka tena. Mikono yao imebarikiwa. Watakuwa wana biashara. Watafanya mambo makuu na maajabu. Na watashuhudia siku ya leo. Amen. Ondoa kila kilio. Ndio Yesu. Ondoa kila kilio. Ndio Bwana. Ondoa kila aibu. Ndio Yesu. Heshimu hii madhabahu. Ndio Bwana. Ninaibariki baba yangu. Ndio Yesu. Yeyote atakaye kibiria haya madhabahu. Ndio Bwana. Akiwa ameteshwa. Ndio Yesu. Akiwa amekibishwa. Ndio Bwana. Akiwa hana pesa. Ndio Yesu. Akakibiria mahali hapa. Ndio Bwana. Bwana ukawabariki. Amen. Na nena baraka. Baraka. Mji huu tumepokelewa. Ndio Yesu. Mji huu tumependwa. Ndio Bwana. Mji huu hatujasubuliwa. Ndio Yesu. Kasema mahali mtakapoenda. Ndio Bwana. Mpokewe na mbarikiwe. Ndio Yesu. Muwashe baraka mahali pale. Ndio Bwana. Hawa watu watabarikiwa. Amen. Hawa watu watatafutwa na baraka. Amen. Wametafuta baraka sana. Ndio Yesu. Na mimi kama nabii na mtumishi. Ndio Bwana. Ninanenea baraka. Ndio Yesu. Sianze kumtafuta. Kwa jina la Yesu. Sianze kumtafuta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Baba. Ndio Bwana. Na la Mwana. Ndio Yesu. Na Roho Mtakatifu. Ndio Bwana. Nimemuombea. Na nimemfunikia. Ndio Yesu. Na damu ya Yesu Kristo. Na nena baraka. Amen. Na nena amani. Amen. Waliokuwa wamefukuzwa. Yes. Mwanze kukaribishwa. Amen. Waliokuwa wanadhiriteniwa. Ndio Bwana. Mwanze kupokea habari njema. Yes, Lord. Nimekuja umuchi. Oh, yes. Nikibeba habari njema. Oh, yes. Na kwa jina la Baba. Ndio Yesu. Na la Mwana. Ndio Bwana. Na Roho Mtakatifu. Ndio Yesu. Pokea hii fasi. Amen. Ya habari njema. Receive a garment of goodness. Receive the garment of goodness. Receive the garment of goodness. Receive the garment of goodness.
receive it. From the top of your hand goodness. To the soles of your feet. Goodness, goodness of God. Goodness, goodness of God. Goodness, goodness of God. Goodness. To be with you receive. And forevermore. Amen and amen. Salimia mtu mwambie mahali kulikuwa ubaya imeondolewa. Mahali kulikuwa ubaya imeondolewa. Mahali kulikuwa ubaya imeondolewa. Mahali kulikuwa ubaya. Mahali ulikuwa umeogopa kimeondolewa. Mahali ulikuwa umeogopa kimeondolewa na nabii. Oh yes. Na mambo iko sawa. Hallelujah. Mambo iko sawa. Hallelujah. Mambo iko sawa. Hallelujah. In the name of Jesus. Ninasikia leo tusitoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninasikia tu kunyosha mikono mlibariki na maombi yenu. Ninyosheni maombi yenu yetu more than sadaka. Mkamwambie mwada jambo juu yangu. Nipopatie hiyo sadaka ya maombi. Amen. Sadaka ya kunibariki. Amen. Sadaka ya kunifisha kwa damu ya Yesu. Amen. Sadaka ya kuniweka miaka mingi. Amen. Sadaka ya kibali. Amen. Ndio ninadai kwa hawa watu. Oh yes. Nyosha mkono wako. Ndio Bwana. Kaweze kunipa hiyo sadaka. Amen. Katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ni mtumishi wako Bishop Dr. Jane Kengori tunakabidhi mikononi mwako. Ni sauti alisikia na akatii. Na katenga hizi siku tano kuweka crusade mahali hapa. Kufikia watu hawa na injili ya wokovu na ukombozi. Amen. Tazama kuna mioyo imepona. Amen. Kuna mioyo imeokoka. Amen. Kuna mioyo imetiwa nguvu Jehova. Amen. Kupitia huduma uliompatia Bwana. Nasi tunamnyoshea mikono jioni ya leo. Tunatangaza bingu yake na ikafunguke katika jina la Yesu. Kamnyeshe mvua wa baraka, mvua wa neema, mvua wa uhai, mvua wa ushindi, mvua wa kibali, mvua wa afya njema. Nguvu zako Bwana zikapelekane pamoja naye. Twatangaza jioni ya leo, kammiminia mafuta mabichi yakawe juu yake Bwana, pembe yake ya huduma na ikainuke mara tena. Sauti uliompatia, mwito uliomwekea, tunatangaza Jehova ukauimarishe, ukaufanikishe, kampanulia mipaka. Kazi njema Jehova ulionza ndani yake Bwana, tunatangaza Bwana utaikamilisha, utainawirisha Bwana. Tuamuitishia dhahabu pamoja na fedha, kwa maana kazi ni gharama. Tunatangaza Jehova kamtumia msaada, visima zake Jehova zikachipuke, zikajae maji yaliyo uhai Jehova. Pigana Bwana na wanaopigana naye, teta Jehova na wanaoteta naye, njia zao Bwana zikawe utelezi katika jina la Yesu. Mzingire Bwana na umlinde Jehova. Tumeachilia baraka ikamuandame kutoka leo. In Jesus name we do pray. Amen. Baba ni asante. Asante Yesu. Nilimwambia Abraham atakaye mbaliki utambaliki Bwana. Ndio Bwana. Inua haya maombi kama sadaka ya manukato. Ndio Yesu. Ikupendeze ikiwa mbele zako Bwana. Ndio Bwana. Kafungue bingu ya wanao kutoka siku ya leo. Ndio Yesu. Wenye hawakuwa na kazi na biashara. Ndio Bwana. Wenye wamelemewa baba yangu. Ndio Yesu. Sadaka yangu ya manukato. Ndio Bwana. Ikakufikie Bwana. Ndio Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yes. Na sote tuseme amina. Amen. Na sote tuseme amina. Amen. Haleluya, haleluya. Wenye hawajui kama mmesikia majina yangu, naitwa Bishop Daktari Jane Kingori, na hudumu na makanisa ya Grace Chapel Fellowship Center. Tukawa na upendo mwingi sana, hatukuenda down home, tukaja mahali hapa kwa maana kuna ufunuo Mungu alitutuma tuje tunene mahali hapa. Mahali pale tunakuaga na ibada kila Jumatano. Wewe ambao umefungwa na madhabahu ya kwenu, wewe ambao ulikuja hapa ujui njia wala kutoka, Bwana amenineemesha na hiyo neema. Na zaidi ya yote niko na huduma inaitangwa Bishop Dr. Jane Kingori Foundation. Mahali pale tunasomesha watoto, mahali pale tunapea watu shakura, mahali pale tumejengea watu manyumba. Kwa hivyo tafadhali usikubali jirani akufe na njaa kama Bishop Dr. Jane Kingori ako ule upande wa down home. Huu ni mwaka wetu wa 17 na tumekuwa tukimtumikia Bwana na Bwana amekuwa pamoja nasi.